kuja kwa mtu wa yuko demoralize, stress nini ya kuna, wacha tunangoba tuko imara, sisi ni tunangoza hivi, hizi ni siku mbaya ofisini, these are bad days in the office. So jamaa, wacha tuelewe hivyo. Hakuna mtu ambaye amecheza vibaya, kila mtu amecheza vizuri kwa nafasi yake. Leo kuna shoto target moja amepata. Kuna shoto target. Hakuna. Maana defenders wafanya kazi yao. Midfield wafanya kazi yao. So ya tepata nafasi. Tupata nafasi. Zidi. Pati mara kama si nyingine tunafunga. Kama si kile inakataa kwa ndani yetu. Maana tumekosa penalty. It's part of football. Sio kitu cha ajabu. Wala sio mara ya kwanza kwa mchezo kukosa penalty. Usiondoke ukabeba responsibility kwamba leo mimi ndio nilifinisha hili. Umefunga magoli mangapi umefanya timu ipate ushindi? Mangapi? Hatujapata points kupitia magoli? Tumepata. Usile na usiondoke hapo kusema leo mimi ndio nilifanya timu ushindi. Hapana. Kwani mangapi umefanya timu ushindi? Mechi na Azam, ndani mimi tumefunga goli. Si ndivyo? Alikuwa goli hapo. Haijatupa kwa sasa. So leo mkosa kwenye kitu hapo. Sawa. Part of football ndio hapo kwa imara. Nimesha contribute timu yangu, tumepata nafasi, tumeshindwa kuzitumia, tunaenda mazoezini.